Hii ni taarifa njema kwa wamiliki wa Aggregates, Mining and Minerals Grinding Industries, Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Sasa huna haja tena kwenda nje ya nchi kununua mitambo na mashine za kusaga mawe kwa ajili ya kokoto, yaani Quarry Crushing Stone for Aggregates. Sisi JCIM Engineering Company Limited ni wabobezi katika ufungaji wa mitambo ya stone crushing plants. Tuna uwezo wa kukuagizia mashine bora na imara kutoka kwenye kampuni zinazotambulika kimataifa kwa usambazaji. Ukiagiza na JCIM Engineering Company Limited utapata ofa ya kufanya designing, installation na commission kwa bei nafuu, huku tukiendelea kusimamia uzalishaji na maintenance kwa kipindi chote. Pia tunatoa huduma ya blasting katika miamba yote migumu na milaini. Tuna timu ya wataalam walobobea katika kazi hii kwa zaidi ya miaka 14. Hapa East Africa ni sisi pekee. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767697879 au 0672065057. Email info@jcimengineering.co.tz au tembelea website yetu ya www.jcimengineering.co.tz. JCIM Engineering Company Limited. We build, we maintain, we deliver.